Mimi ni mkaaji wa hapa. Na mimi nasomesa ile sukulu. Yeah. Haya, na mimi nataka tujagawe hii daranja. Ndio tuone mahali ya kufuka, tuenda pande ile au pande ile ya Kanyoni. Kutoka hapa kwenda Gakoe ni 200, kurudi ni 200. Alafu hawa wa mama tunakujanga nayo hapa kwa mto. Unawachotea maji nayo wanabeba. Sisi tukikataa kuchota hii maji watasotewa na nani? Na watoto wa, na, hatutaki watoto wakuja hapa kwa sababu ya hii mto. Eh, yes. Ndio tunataka serikali itusaidie. Kwa sababu mtu wote akikuja hapa anasema daraja itajengwa. Hatujui ile daraja inajengwa wapi. Hao watoto shule ikifunguliwa tunasidwa atafukia wapi. Kwa sababu hii maji imefika mpaka pale juu anafukia hapo. Baadaye nyingine tena hivyo. Kwa hivyo sisi hatujui vile tutafanya shule ikifunguliwa. Tuko na shida ya hii damu yenye ililetwa huku huku kwetu. Juu tuko na shida ya maji. Maji tulipeana maji na serikali ikakuja na ikajega hiyo damu. Maji naenda kwenye wanapeleka, lakini sisi wenyeji hatuna maji. Maji tunasubukana sana kukujia maji huko kusota kwa damu huko chini. Lakini wanaume ndio wanakuja kutusotea maji. Juu kama watu sotei tuko kwa shida, juu wa mama hawezi enda peke yao kwenda kushota maji. Sasa hospitali yenye iko karibu iko ng'ambo. Na iko mahali inaitwa Kituamba. Ingine iko Kanyoni. Ingine iko Katkoe. Na sasa hakuna daraja ya kufuga hiyo ng'ambo. Sasa wazito wako kwa shida. Juu mtu anaweza gojeka masaa ya usiku. Mbuga yetu wanaitwa Kororia, tulimchagua. Sasa tunataka tutengeneze barabara ya kwenda Kituamba na ya kwenda Kanyoni, aenda angee mbuga, ndio tupate hiyo daraja, watoto wapate njia ya kwenda shule. Ndio tunaona sasa watoto wanahangaika na sisi pia tunahangaika. Hakuna, ukitaka kupeleka mtoto hosini bali sana kusuguka ukienda Kituamba, unalipishwa 400 kwenda Gakoe. Kituamba pia unalipishwa Baikali, hata Kituamba hatuendagi, tunaenda Kanyoni na Gakoe. Hapa tuko na shida ya watoto wa walimu wa Murata Watwana. Jumali walikuwa nafukia, sasa iko karibu sana hiyo maji kufika. Hata ni kama inapita, wako na shida pia, tuna shida tutafanya nini? Watoto pia kwenda kwa mto, hiyo ni shida nyingine kubwa. Juu hao watoto kuchota maji unawasimamia. Hata madarasa wakikuja sasa hii yako na vumbi, ile vumbi kali. Yaani imagine tuko na uchafu kabisa, ni vizuri kusema ukweli. Tuko na uchafu kwa hii shule yetu. Hata watu wa health wakikuja kwa hiyo shule wataona kabisa hiyo shule si safi. Wakinunua alituambia watatupea pesa yenye itatupindi tununue mashaba press nyingine. So mtu wetu akikufa inatupindi sasa tushughulike na vile tutashika huyo mtu press nyingine. Juu wao wenyewe hataki tusike mtu wetu huku, itatupindi tujue mali press nyingine, mali tutampeleka tutamweka. Aha.
Hari,